Naitwa Mrisho Seif. Ni dereva taxi katika jiji la Mwanza hapa katika eneo hili la Nata. Mmoja wetu naitwa Nata Taxi Cars. Kuna watu walitufikia kwa ajili ya kutupa seminar juu ya vimelea sugu mwilini kiasi ambacho dawa zinashindwa kufanya kazi. Tulihudhuria katika hiyo seminar na tuliona kuna mambo mengi sana ambayo mara nyingi tumekuwa tukiasikia tuyapatie majibu. Tuligundua kwamba kuna watu wengi wamekuwa kilalamika kwamba dawa fulani haiwaponyeshi. Lakini tuligundua sababu ni nini? Ni kwamba mtu haendi kwa daktari akashauriwa atumie ile dawa. Lakini hata anaposhauriwa kutumia ile dawa wengine mara nyingi wakuwa hawatumii dozi. Lakini kagundua jambo nyingine, kumbe hakuna ulazima wa kufika hata kwenye kutumia dawa. Usafirishaji wa maradhi kwa mikono ni njia kubwa sana ambayo husababisha watu wengi waambukizane maradhi. Kumbe unaweza kunawa mikono yako vizuri na kuua bakteria mbalimbali hatimaye kuepusha na maradhi na kutotumia hizo dawa. Kwa tumevutiwa na hii elimu tukaona tuwafikishie na wenzetu. Kwa hiyo ni ujumbe mzuri na hii elimu iendelee isifike tu mitaani bali hata vijijini pia.